Tournament imeanza lini? Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 12 2022. So inaitwa Kangwana Media Cup 2022. Kangwana Media Cup 2022. Naam. Tournament hiyo ilikuwaje ukawazia kuanzia tournament wakati na nafikiri kwanza ukawapa Kenya Masi eh? Mako kwanza? Naam. Makaribisho ukoje? Ego salama. Kibeti amekuwa pale. Introduction kidogo. Kibeti kidogo nidanganye ninunua chakula huko. Kumbe kuna chakula ndani ya shule. Ni kama anataka shirikiana kwenye biashara hapo nje. Kuna biashara yake nje. Kijana huyu. Matata sana. Lakini wewe ni nani? Mimi ni nani? Mimi kaifahamu mara kwanza nikija hapa Radio Maisha. Sasa huyu swala anajaribu kufunza. Ameniajiri bwana. Alikuwa atakwenda kwenye vibanda. Hivi sasa nimempa kazi. Anisaidia kwenye kamera pale unaona. Na hii kazi utamwacha hivyo eh? Atasalia tu pale. So ongea ukiangalia microphone now. So tournament ilianza tarehe 15 sio? Naam, ilianza tarehe 15. Naam. Na ilianza na Masora wenyeji wakipiga dhidi ya Omosaya. Na walifuzu baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0 kwa nyumbani. Ni timu ngapi hizo? Kuna kwenye mashindano kuna timu 4. Timu 4 peke yake? Naam. Masora, Omosaya, Rianchaga na Urugai. Aha. Naam. Hizi timu nne ulifikaje ukaamua kuchukua timu nne ama walikuwa na register? Tulisema tunahitaji lower masige kwa sababu ndo mwanzo wa kombe hili na tukawazia iwapo timu ambazo tutapata timu chache itakuwa vyema kwa timu hizi. Kwa hiyo tukasema timu nne tuanze kupiga kuanzia kama mfano wa semi finali tu ya maandano. Kisha wale ambao watapata ushindi wacheze finali tarehe 26 mwezi huu. Wale watakaopoteza hatutawaacha pia ndani nyumbani hivyo hivyo. Watacheza watafute nafasi ya 4 na ya 3 naona mtawalia. Kisha wapate sabuni. Naam. Sabuni tu peke yake? Kuna sabuni, kuna mpira. Kwa hiyo mshindi atoka na pesa ngapi? Mshindi atatoka na 10,000. Kuna medals na kuna mpira tena. Kuna trophy, kuna mpira. Trophy naam. Kuna 10,000 medal, trophy na mpira. Na mpira. Nambari ya pili atapata 7,000 na mpira. Nambari ya tatu atapata 5,000 na mpira. Nambari ya mwisho ya nne atapata 2,000 na mpira pia. Kisha vijana wakienda nyumbani, waje mpira tumeka common kila timu kwa sababu pia tunahitaji waje mwaka 2023 wakuje kucheza Kangwana Media Cup 2023. Hivyo hivyo lazima. So hizo hiyo ndio itakuwa na timu nyingi zaidi kidogo sio? Tutaongeza na. Final tarehe ngapi? 26. Boxing. 26 boxing day. Mbona siapata mwaliko kaka? Tayari umevaa t-shirt kwa hiyo. Oh ndio mwaliko. Sababu nafikiri tungekuja na t-shirt yako. Tungekuja na mrembo pia. Aje aone hii final. Nani mama Nora? No, this is not the Kenya we want. Nataka aje na kampaki. Wakija unajua akija na binti, wajua binti akija pale atasema sitaki uchafu kwa sababu ndizi tam. Ustaki kujua, ustaki familia inasema mimi nataka kushughulikia watoto pale. So wewe unataka nije na mama Nora? Ndio. Nisije na Jennifer? Wewe muache kana. Kuja, alafu unajua kibeti yako hapa? Longa alisema. Lori Paul. Lori? Lori Paul. Noliponi, unajua Arnar. Mtu sabi hapo. Kimbiza. Mtu wache hapo. Mwita tu Jennifer. Aya, Jennifer. Lakini hata mimi nipo. Wewe. So, haina amna shida. Mtu walika tutakuja. Lakini mwenye na. Lakini, mechukua t-shirt kwanza. Mmoja hivi. Zinapatuni t-shirt zinapatikana wapi? Azipo, ukiweka order yako, unasema location iko wapi, siku hizo tunatuma kama mzigo. Inafika hivyo. Parcel. 1,000 tu. 1,000 peke yake. Mbona ni nzuri? Naye mmoja hapa nzuri. Japo unasema ni inawezekana. No ni nzuri. Sio taruki wewe unaweza pia nigeuka hivi. Ila mtaja Manuru kashangilia anasema yeye. Mwenyewe ametoa ametoa. Ndio ametoa tamko lakini ametoa mwelekeo akasema nataka uje na sasa kwa sababu pia mimi nataka kufika pale. Naam. Na nisinge nitamwacha Jennifer kule. Nitakuja wili kwa sababu nataka hata lakini tuelewane. Tuelewane hapa. Mwenye atakuwa anatamka jina la Jennifer la pili vizuri. Ndio anaondoka na yeye.
Lori Paul. Kati ya nani? Kati ya nani? Mimi Mukangai na Kariuki. Huu ni baba. Asa mwisi ya mwazema Lori Paul. Asa mwisi ya mwazema Lori Paul. Mwazema Lori Paul. Ah, sija. Shuo mesikiliza, nimesema Lori Paul. Ebu sema. Lori Paul. Paul. Sio. Hapa, ameanguka. Oche mini.